Thank you for staying with us. Welcome back. This is Channel One Lunchtime News. Nurses have vowed to continue with their nationwide strike for as long as it takes until their demands are addressed. Through their union, the nurses say a return to work formula must be signed at the nationwide level and have threatened demonstrations commencing Monday to pressurize the Council of Governance to listen to their pleas. Tumeambia branches zetu ambazo zinaitwa katuzi za chama hiki kwamba kuanzia Jumatatu ichayo tunatarajia maandamano kufanyika katika mikoa zote zile za zamani. Ni wilaya ama ni mikoa? Mikoa ndio province. Kufanyika katika mikoa zote za zamani ili kuonyesha dunia kwamba bado sisi tunashiriki mgomo mpaka wakati ambapo mambo yetu ambao tumeuliza serikali yatatekelezwa kwa mujibu wa mswada au wa mswada ambao utatiwa sahihi na viongozi katika kitengo cha kitaifa.